Huh. One time. Iya deh, iya deh. Aku berat di first time nakaona, nikajua kamanzi flan. Nyuma kalivyopendeza na karangi flan. Lugha Kiingereza na watu wenye hadhi flan. Na kama huna pesa labda we na brandi flan. Na kapuku kijibeti ni mapozi. Na tetesi nizopata kanadeti na kinyozi. Ukija ndezi kweka kambi utajitesa. Demo na fan base zaidi Nandi na Vanessa. Oh my god. Anajitamba kita ani baby face daya. Wakati hata ripi kwangu sura mbaya. Ana date na masama ndojo domo kaya. Na nikiposti insta na commenti fire fire. Akako poa, mana kana fix you. Swazi kukahoa, labda video vixi tu. Na kwa kichupa kali lole kina money sento zona kina konki master hoto lika su. Hadharani kaoni haya. Kana soundi kinywa ni mbaya. Kana body sexy rombaya. Kirombaya, kirombaya. Kiwembe. Kiwembe. Sniper. Ha. Kiwembe. Number six. Ha. Kiwembe. Skiza, nilikutana nako chocho flani fee kame dams. Kame jisweka juba mihuba nikona bombs. Kashori kakombui kama digi digi. Sika kataka ligi nkaka vuta ndichi. Nikanza kapa hadithi za sungura fisi. Nyamwezi nka chanja pwani mbagara kibiti. Mjini squeezy kama depo. Chini juu weki mguu juu kiwa central. Mjini squeezy kama depo. Chini juu weki mguu juu kiwa central. Anajitamba kita ani baby face daya. Wakati hata ripi kwangu sura mbaya. Ana date na masama ndojo domo kaya. Na nikiposti insta na commenti fire fire. Akako poa, mana kana fix you. Siwazi kukawa labda video fix it too. Kwa kichupa kali loda kina money central zona. Kina konki master watu warika su. Hadharani kaoni haya. Kana soundi kinywa ni mbaya. Kana body sexy rombaya. Kirombaya, kirombaya. Kiwembe. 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 Max Monster Bando RSX Mituman Guantaman Ashubra da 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 da. Yeah, ra da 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 da.